kama pamoja na kama azimio. Mimi kama mwenyekiti deputy party leader wa chama cha ODM nitahakikisha chama kiko imara. Hapa leo tunapomzika, nimeona wana ODM wengi hapa sana. Tunaomba kwamba chama kitasimama imara katika azimio. Mwisho, na mnisikize mzuri, mimi kama gavana wa Kisii, kabla hii juzi kumekuwa na vita kubwa, mpaka risasi tumepigwa. Hata yule kijana mmoja aliyepigwa risasi alikufa. Kijana mwingine alikamatwa hapa Kisii akawawa kinyama. Tunasema hivi, polisi tafadhali. Na mheshimiwa Kalonzo, nashukuru kwa sababu wewe na baba mlipokuja ndiposa hawa askari walirudisha makali yao chini. Ile kitu walikuwa wanataka ni kwamba lazima, ulisikia hiyo clip wakisema kwamba lazima wataingia kwangu kwa nguvu tu wavunje. Lakini sasa siku ile walikuwa nacheka. Leo hii nataka niwahakikishie, mtu yoyote alihusika katika mauaji ya vijana wetu lazima watawajibika. Mheshimiwa gari anapolazwa kwake, mimi nataka ni promise hapa town, kwa sababu barabara tunatengeneza, we will name one of the roads kwa jina lake, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa hapa kwetu. Mwisho, mnikubalie niseme hili. Kila constituency kupitia benki ya Stanbic, kuna vijana wetu wengi ambao walipata D, C minus na kuelekea juu. Wamekubali kutupea vocational training college 13. Walitupea kompyuta 10 kila VCT. Kuanzia Jumatatu, watoto wote ambao walipata D plus na kuelekea juu, tafadhali, kwa sababu tumelipa pesa, waende wajiandikishe, vijana wetu tuone kama tutaweza pata kazi hapa mbele. Mnikubalie nimalize kwa kusema, Father, nataka nishukuru kwa sababu nyinyi mmesimama katika kuhakikisha kwamba kanisa liko katika mstari wa mbele, kuhakikisha kwamba maendeleo yamefanyika. Na mtu yeyote, ikiwa mimi Simba kama nitaweza kuwa mwizi wa mali ya umma, niliingia hii county nikapata wezi walikuwa wengi ajabu. Nikiwaambia yale maajabu ambayo mimi nimeona hapa, hata mimi mtakapopata nimeenda bali, lazima mniambie mimi hapa KTRH yetu hapa, Mheshimiwa Kalonzo, nilipata inakusanya milioni 47 ina kuota. Nilipofika, nilipoondoa yule mungwana pale, tunaokota shilingi milioni 200. Leo hii